asiyeweza kuisimamia nyumba yake vyema awezaje kuwa kiongozi? Sisi wanaume sio tu katika tamaduni zetu, lakini hata katika maandiko matakatifu tumehesabiwa kuwa ndio vichwa. Mwanamume ni kichwa cha mkewe, mwanamume ni kichwa cha familia. Sasa ndugu zangu, ndipo tunapoambiwa sasa, huyu mwanamume aliye kichwa kama hawezi kuisimamia nyumba yake vizuri, awezaje kuitwa kiongozi? Awezaje kuitwa kichwa? Hii neno la kichwa ni alama ya picha ya kuonyesha kwamba familia ni kama mwili. Familia ni kama mwili, na baba anapewa ile nafasi ya kichwa. Kichwa kisipokuwa imara, kichwa kisipokuwa kimetengamana vizuri, basi hata mwili hauwezi kusimama imara. Vivyo hivyo, baba anapokuwa imara, familia nayo inasimama, inakuwa imara. Lakini baba akiwa ni mlegevu, baba mzembe, baba wa hovyo, basi hata familia inakuwa hivyo nayo kwamba wanaume tuseme wa baba kuanzia miaka 40 kwenda mbele wamesaulika kidogo kwenye swala la mikopo, lakini hii inatokana kwamba inaaminika kwamba wanaume wa miaka 40 kwenda mbele ni watu ambao wanajimudu kiuchumi, japokuwa si kweli. Ni swala la uchumi na fedha, ambapo wanaume wengi ambapo wamejifunza leo kuhusiana na taratibu za utunzaji wa fedha, lakini pia matumizi, maandalizi ya bajeti, sio tu kwa maana ya kwenye taasisi, lakini pia kwa mtu binafsi. Kwa hiyo mambo mengi amejifunza sana kupitia mwezeshaji wetu ambaye amekuwa amejiandaa vizuri sana kwenye hii mada ya uchumi na fedha. Lakini sio hivyo tu, tumejifunza swala la afya ya akili, mada mkubwa, na watu wengi wameuliza maswali ya kuhusiana na changamoto ambazo wanazipitia, mengine yanahusiana na afya za akili. Kwa hiyo pia somo hili limekuwa msaada pia kwa wanaume wengi kubwa kutoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, Baraza la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi, ambapo pia leo wamefika kutupa taarifa na fursa ambazo zinapatikana chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Yote haya yamefanyika siku ya leo na yamekuwa msaada mkubwa sana kwa wanachama wetu, lakini pia wanaume ambao wamehudhuria leo. Jukwaa limefanikiwa kwa sababu yako mambo mengi yameazimiwa. Jambo la kwanza ambalo limeonekana ni muhimu sana, jukwaa hili liweze kuwa la kuratibishwa rasmi, kwa maana liwe na katiba yake, liwe na kanuni zake, ili hata kama tunafanya maazimio tunaweza tukapeleka hata kwenye level ya serikali na kufanywa maamuzi. Hili limekuwa ni jambo ambalo limeamuliwa kwa sauti kubwa na wanaume wengi. Lakini pia sio hivyo tu, wamefikia mpaka hatua kusema tuanzishe kampuni ambayo itakuwa chini ya wanaume watakaweza kuisimamia, ili zile fursa zinazopatikana kwenye vikundi hawa wanaume pia waweze kuzi. Katika mifuko hii, hasa mifuko inatoa mikopo kwa Watanzania ya moja kwa moja ambao sasa tunaokaribia 19. Kila mfuko una vigezo vyake. Kwa mfano tuna mfuko mmoja unaitwa mfuko wa pembejeo wa taifa, ambao wenyewe umejikita zaidi kwa ajili ya kusapoti shughuli za kilimo kwa Watanzania. Na hii mfuko wa pembejeo una aina mbili za mikopo ambayo inatoa. Mkopo wa kwanza unatoa ni mikopo ya mkulima, unaitwa mkopo wa mfuko mikopo ya mkulima, ambayo vigezo vyake kwenye huu mkopo ni lazima uwe na hati miliki, aidha ni hati ya shamba, hati ya nyumba, ndio uweze kupata huo mkopo, upate taratibu za kupata huo mkopo. Lakini pia tuna mkopo kwenye hili kundi la mfuko wa pembejeo, tuna kundi la pili, tuna mfuko unaitwa mkopo wa mkulima nafuu, ambao wenyewe tumeondoa kigezo cha hati, kwa sababu Tanzania wengi tumeona hawana hati miliki, hawana hati. Kwa hiyo tumeondoa, tunaangalia tu kama mtu ana sifa kwamba hili eneo ambalo anafanya shughuli za uzalishaji za kilimo ni eneo lake, basi anapata huo mkopo.
lakini pia pengine hana sio shamba lake, lakini pia amekodi. Tunahitaji tu document, nyaraka inayoonyesha kwamba ili eneo amekodi, basi anaambatanisha, anaweza kupata mkopo. Kwa hiyo kwa mwanaume ambaye amevuka miaka 40 anaweza akapata kwenye kundi la kwanza la awe na hati, anapata mkopo. Lakini pia kuna mifuko mingine ambayo inaweza kumsupport, sio lazima mfuko pembejeo tu, hata mfuko wa self microfinance unaweza kumsupport wenyewe, hauna vigezo